Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na hiyo padelo Bob Vap TV behind the camera amesimama Chopole 121 huyo ni sniper Bob Vap TV ambaye na masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia na yeye Madin paka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Mei 26 kilifanyika kikao cha wasanii lakini mle ndani palikuwepo na mijadala kutosha lakini paka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawajajua sawa issue ya wasanii kutoa pesa imesimamia kwenye kiasi gani 10,000, 5,000 au 2,000 sawa na vipi kuhusiana na issue ya nyago na follow maana walifanya interview hapa hapa Lobo Vibe TV na kila mmoja akadai kuwa amejiondoa kwenye issue ambayo yani kwenye uongozi wa wanasanaa sawa na maanisha kamati ya ndugu yangu ambaye ni yeye Madin ambayo aliteua na kupendekeza kila msanii atoe 5,000 sawa. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 napata mali matatu kutoka kwa kiongozi wa sanaa huyu ni yeye Madin lakini pia ni msanii wa Bongo Flava. Inakwaje mzee? Liko poa rafiki. Fresh kabisa. Niche zinaenda kama kawaida. Dua dua mwanangu. Ah poa. Kwanza nasema asante kwa muda wako lakini pia tuanze hapa hapa kwenye Mei 26 ambayo ilikuwa ni Jumapili uliita kikao cha wasanii wote sawa na bahati nzuri kwa walio wengi walifika lakini pale hatujaona makongwe nikiongelea makongwe na maanisha P-boy hatujamuona lakini pia Diki hatujamuona ukiachana Diki Apolite pia hatujamuona pale sawa wewe kama kiongozi hii ime sound vipi kwako ni kuwa ukubwa wao uliwafanya wadharau kikao au vipi? So kwamba ukubwa wao ndio ulifanya wadharau kikao no hapana bali kuna baadhi yao kuna Dorei nilikuwa nashirikiana naye kimawazo wakati tuko pale maana Dorei alikuwa hayupo. Diki mwenyewe alituma mtu pale ndo nani yule monitor. Akatoa maelekezo kwamba hata kuwepo alikuwa sio ameitwa ukweni sio na nini ndio ikabidi monitor aje kwa niaba ya wote. Kwao tukiingia upande wa P-boy huenda labda hapo ndo kulikuwa labda kidogo lakini meneja wake alifika asubuhi tukao tuko naye pale tukaongea kwa sababu nini yani tukaongea naye kutokana na 1-2-3 zile ambazo yeye naye pia alikuwa anataka ajue pale kunaendelea nini na nini tukaelekezana mpaka akasema basi poa ila kwa niaba ya P-boy ikiwezekana nitakuja ama isipowezekana basi sitokuja lakini bado tuko busy na mambo mengine akasema poa poa. So masuala ya na legend wale sijui wakubwa wa kongwe kutokufika kwamba sio kwamba ni dharau hapana bali ni ubize na ila kimawazo tulikuwa tuko pamoja. Right. Yeah. Okay. Lakini pia naelewa mle ndani kuna baadhi ya watu ambao walidai baada ya kuchelewa kwa kikao kwa kuwa kikao kilikuja kwanza saa 9 na dakika kama 12 15 hivi sawa. Yeah. Kuna baadhi ya watu ambao walidai tumeacha kazi zetu tumekuja kuwasikilizeni. Sawa. Kwa nini wewe usidai upande hata wa legend na wao? Kwa nini hawakuacha kazi zao waje wasikilize kile ambacho ulikuwa nacho siku ya Jumapili? Wale ni watu ambao walitoa taarifa kabla ya kikao. So wale wengine ambao walisema kwamba wameacha kazi zao ili waje kwenye kikao. Sasa wamefika time muda umeenda sana maana tulichukua muda sana kwenye kikao. Kwa walikuwa na haki ya kusema vile kwa sababu walikuwa wategemea kama tutachukua masaa mengi kama vile kwa sababu tulizungumza vitu vingi sana. Okay. Tofauti hata na mimi vile nilivyokuwa nafikiria maana zile pointi zilikuwa ni pointi kama 5 kama 4 kama ngapi. Okay. Lakini wakati wa kuzichakachua zile pointi wasanii pia ndo walisababisha kikao kiwe kirefu kwa sababu kila mtu alikuwa anataka aongee ya kwake. Okay. Na atoe kile ambacho yeye huaga anacho moyoni maswali yake aulize ni na nini yani kwa hiyo ikachukua zile pointi zikazi zinachukua muda mwingi sana kwa katika kuzifungua. Yes. Yeah. Poa na tuongelee issue ya kiasi cha pesa. Najua kwa asilimia kubwa hapo ni sehemu ambayo wengi wetu sawa mpaka sasa kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya wasanii ambao hawajajua uongozi mlisimamia pointi gani 5,000 kwa kila msanii mwisho wa mwezi 10,000 au 2,000. Wasanii tulisimamia kwenye shilingi 5,000 kwa sababu pale niliongea tena wasanii walikuwa wanabebana mara hao wanasema shilingi 2,000. Okay. Mara mwingine anasema kile ambacho atakuwa anapata kwa mwezi na wakati tunakongoa ndo atakuwa anaweka hicho hicho. Wengine wakawa wanasema sijui 10,000. Okay. Yaani ikawa kama vile ni mbishano mimi nikaona no. Tukisema tuendelee na kubishana kila mtu nauliza huyo anasema cha kwake na mwenyewe anakuja na maoni yake. Okay. Ikabidi mimi sauti yangu ndio itumike moja kwa moja kuchukua maamuzi kama kiongozi nikasema kila msanii ni shilingi 5,000 na mpaka sasa hivi ndio hiyo ni 5,000 kila msanii kwa mwezi. Mm-hmm. Yeah. Na mchakato wa kukusanya hiyo pesa ukoje maana mle ndani ulidai kuwa ni itakuwa ni jambo jema kila watu wawe na mkusanyaji wa pesa sawa
Namaanisha wasanii watakuwa na msanii wao ambao atakuwa na kongua pesa. Mashuta hivyo hivyo, yani kila mtu na kipengele chake. Sawa? Yeah. Paka sasa huo mchakato umefikia wapi? Kuna watu maalum wameteuliwa, na baada ya kuteuliwa mchakato wa kukusanya hiyo pesa unaanza wakati gani? Kama ulivyojua siku ile pale sisi tulichagua kamati, na right now tupo na kamati. So hiyo kamati lazima kwanza tukae chini. Tuna kikao muda si mrefu cha kamati, cha wanakamati tu peke yake. Baada ya hapo kuna kikao sisi na recreation, yani sisi wanakamati na recreation. Tunapokuwa tumemaliza hiyo hatua ndo tutangaza siku rasmi ambapo hiyo hela itakuwa imeanza kufanywa michango, na tutawateua watu ambao watakuwa wanahusika na swala la kukongoa hiyo pesa. Kwa hiyo labda usiwe na hofu, hiyo hela ipo, itatumika na watu watakongoa. Yes, tariki ndio inasubiriwa. Kwa hiyo hawezi kutangaza tariki na mjakaa chini kuelekezana tunataka tufanye nini kwenye mula wetu, tufanye nini kwenye kama vitu kama hivi. Na maana baada ya hapo tukisha set kila kitu ndio tunatangaza rasmi hiyo hela ya hiyo shilingi 5000 itaanza kutolewa siku fulani. Yeah, right. Mmoja kati ya wasanii ambao anafanya comedy hapa nyumbani kwetu, namaanisha Kaluta Zezeta, sawa? Yeye alipendekeza kila msanii atoe 2000. Okay? Huku akidai kuwa sote tunafanya kazi ambayo inafanana, sawa, namaanisha sanaa, lakini mapato yetu yapo tofauti. Unaweza kaja ukamgongea mtu mlango leo, bwana 5000 ya mwisho mwezi. Mwezi wako akatoa, mwezi unaofuata akatoa, lakini unaweza kumgongea kwa wakati ambao akawa hana. Sawa. Wewe kama kiongozi, utaratibu upi ambao utakuwepo hapo ukimgongea mtu mlango alafu akakuta kwa wakati ule ambao umemwendea akawa hana hela? Oh. Utaratibu ambao upo ni kwamba unapojua kwamba umeambiwa au umeingia kwenye mkataba, sawa, na kampuni fulani, au tuseme kwamba upo kwenye mkataba fulani ambao unajua kwamba mimi nafanya kazi, alafu hiyo kazi inatakiwa kila mwisho wa mwezi, sio tu kila mwisho wa mwezi. Yaani kila mwezi niweke shilingi 5000. So haikudepend mpaka ifike ule mwisho wa mwezi ndio 5000 uiweke wewe. Maana pale ambako utakuta kwa mwezi umeshapata shilingi 5000. Sio mwanzoni, sio mwisho, sio katikati. Ina maana unapokuwa umeipata hiyo hela, lazima wewe mwenyewe ujue hata kipindi hicho ambacho nimepata hela lazima nitumie akili, niwahi kuweka, kwa sababu sijui kama baada ya hapa nitapata hela kwa muda gani tena. Kwa hiyo na uwezo wa kufika kwenye ofisi zile za kamati ukawekeza hela yako, mimi hela yangu hii hapa, ijapokuwa itakuwa ni mwanzo wa mwezi, lakini utaweka na itakuwa imehifadhiwa pale fresh. Kwa hiyo sio mpaka iwe mwisho wa mwezi labda nitakukuta huna hela. No. Ni akili yako inatakiwa tumike, kwamba nishaingia kwenye mkataba na wasanii wenzangu, tulikubaliana. Kwa hiyo inapokuwa kila mwezi, haijalishi iwe kati au mwanzo au mwisho, hela ni hela. Ndio maana muda wote unaruhusiwa kuweka hiyo hela. Right. Yeah. Wana sanaa ni muhimu sana, kama unavyomsikiliza kiongozi amedai kuwa ni muhimu kila mmoja kutoa 5000 kila mwisho wa mwezi. Night shift zingine zitakuja zituue bwana. Poa. Amedai kuwa ni muhimu kila mwanasanaa kutoa 5000 mwisho wa mwezi. Sawa? Tukiachana hilo, Yemadin tunatamani kujua siku ile Mei 2024, sawa? Yeah. Mwezi wa 5. Okay? Yeah. Kuna baadhi ya wasanii baada ya kikao, okay? Walianza kudai kuwa kutokana na utaratibu ambao viongozi wameupanga mle ndani, au kupishana kauli ambako kulitokea mle ndani, sawa, mimi bwana nimejiondoa kwenye mambo yenu hayo ya umoja wa wanasanaa wote hapa nyumbani kwetu. Namaanisha Nyago aliongea kitu kama hicho, lakini pia ukiachana na hilo, Follow naye pia aliongea kupitia interview ambayo alifanya na Lobo Vap TV, akadai kuwa kutokana na uongozi huu mimi nimejiondoa kwenye hayo masuala ya umoja wa wanasanaa kutokana na sheria zao walivyoziseti. Wewe kama kiongozi, sawa, baadhi ya wasanii wameanza kujiondoa, hii kwako inaleta picha gani na una lipi la kuongea kupitia Lobo Vap TV? Ya, kupitia Lobo Vibe TV niseme kwamba hiyo hapo sio picha nzuri, na ni picha nzuri kwa sababu mtu anapokuwa anajiondoa na huoni hasara ya yeye kujiondoa kwako, basi kwako ni picha nzuri kwa sababu hana faida. Anapokuwa anajiondoa kwenye faida, ina maana yeye hapendi hiyo faida. Okay. Ila niseme kwamba wale ni wadogo zangu kiakili, ni wadogo sana kiakili, ni wadogo sana. So unapoona mtu anajiondoa kwenye ambapo kuna sehemu ya mabadiliko ya kile ambacho yeye alikuwa amekifanya kwa muda mrefu, alafu haoni picha. Imefika time ya picha inakuja. Sasa yeye anatumia ile akili yake ya kitoto, au tuseme ule udogo wake ule. Anaona karibu, sasa yeye haoni mbali. Umeona? Kwao anafika time anapoona wewe unafanya vitu, anaona kama vitachelewa sana kufika hivi yani. Sasa wewe mkubwa unaona kwa mbali, unasema ina maana mimi nikianzia hapa, afu
ule wakati utakapokuwa umefika kitakachoendelea hapo itakuwa ni matunda kwenda mbele. Sasa yeye yule aone kile kitu ambacho kinakuja mbali, yeye anataka tu leo ufanye hivi na kesho aone yale matunda. Sasa hapo unakuwa unasema kwamba ndo akili bado ni ndogo, ni watu wazima wana familia sasa hivi, lakini kiakili ni wadogo kivile. Lakini matunda ya hichi ambacho mimi nakifanya wenyewe watayaona, kwa sababu ukimagine toka hii Checheni ianze au tuseme sana yetu ianze au tuseme tasnia yetu ya muziki au ya sio muziki hadi ya filamu. Sasa hivi tunakuwa tunajihana kwenye kikao kama vile, alafu yaani hatujaitwa na recreation, tunaitana sisi kwa sisi. Alafu tunajaa kama vile ni kitu ambacho kilikuwa kipogo. Ina maana ule umoja kwanza ulikuwa upo. Ukikumbuka siku ile ya msiba kule, kitu ambacho tulikifanya ni kitu ambacho kilikuwa kijawahi kuwepo toka tuanze muziki au tuanze tu sanaa hapa. Kwa wakati wa kutengeneza yale mazingira ya kutaka wasanii wazoee ile hali ya kutaka kwamba ya kujua kwamba sisi ni wamoja, na maana tunapokuwa tumepata hivi tunatakiwa tufanye hivi. Ndio bado tunayaseti yale mambo yawe vile, maana tuwe kama iwe kama tabia yetu ya kuzoea kwamba kukutana ni kawaida yetu. Yaani vile vitu unavyokuwa tayari ushavijenga kwenye misingi ya mtu, ile saikolojia tayari ashazoea kile kitu. Ndio yale matunda ambayo labda mwingine anayataka kwa ule muda ambao anatamani. Ndio unaweza kufanya na vikafika pale kwa muda vinaeleweka. Ni maana kuna kwa hakuna swali. Nikienda kwa mfano kwa upande wa mdogo wangu Nyago, alipita mbele akawa anaongea sijui uongozi wako hatuoni show, sijui hatuoni sijui chochote kile ambacho cha ajabu kimefanyika. Nikamwambia mdogo wangu wewe ni kitu ambacho nikaimagine kwa haraka haraka, sikumjibu kwa sababu pale kulikuwa kuna watu na usije ukamkosea mwenzio adabu na wakati japokuwa ni mdogo kwako. Yes. Pale alikuwa anaongea shit kwa sababu kama angelijua au angekuwa na akili sawa, tumetoka wapi mpaka inafika time tunakutana wote tunajana watangazaji, waimbaji, wa madancers, tunajana kwa staili ile. Ni kitu ambacho kilikuwa hakipo na hakuna ambaye alikuwa na hayo maono kwamba tutakutana naga vile. Okay. Ni kitu ambacho alikupa. Kwa hiyo wakati mimi najitahidi kwanza kutoa watu kwenye ile hali ya ile loko ile wanasemaga yes. Yeye anakuja na manda zingine ambazo labda yeye anataka show. Sasa hiyo show utaiweka na wakati nyewe mjaelewana, hata ndogoeta na umoja hiyo show atakaye kupromote hiyo show ni nani? Unakuta unafanya vya kwako wewe kama wewe unakuwa una yani hauelewi. Lakini ikifika time tayari ule umoja ushatengenezwa vizuri, kila kitu ushatengeneza misingi. Hata show ikiandaliwa itakuwa ni babu kubwa, kwa sababu kila msanii atashiriki pale na ataipambania kama show ya kwake yeye. Sasa unakuja ukuta ukisikia mtu anavyozungumza mambo yako anasema kwamba huyo bado ni akili na kitoto, haoni mbali. Anajiona kwamba yeye mimi ni fulani, nikipita mtaani wananiona. Kwa hata sasa hivi nikisema niweke show yangu inaenda. Sasa hiyo show inapokuwa imeenda kwa upande wako, je, jirani yako ambaye hajavuma je? Na mwenyewe akisema aweke show itaenda? Jibu ni hapana. Lakini anapokuwa tayari yeye labda hajakuwa na ile hatua kubwa au hatua pana kupitia wewe, baada ule umoja unapokuwa umegumewa kwa kupitia wewe ambao tayari una hatua, na mwenyewe pia ataweza kupata hatua, kwa sababu akisema aweke show atakuita brother, nataka unisaidie kwenye show yangu. Ukifika pale watu watajaa, na mwenyewe pia umempushi moja kwa moja. Sasa ule umoja tayari ndo haujakuwepo, unaanza kuleta mambo mengine. Nikaona yes. Ukaamua kuliacha mtoto. Yes, nikaamua tu nimeze. Unajua ni mtoto mdogo. Bado ni wadogo. Wewe unafikiri hata ukiwa maarufu au ukiwa sijui ni rais, huwezi kuwa na akili kuliko kaka yako? Jibu ni hapana. Yes. Kwa hiyo yeye pale niseme kwamba au niseme hata follow pia. Follow nasikia amejibu na mwenyewe pia kwenye umoja wa sanaa amejiondoa, lakini si tupo hapa tutaona. Basi wao wanaishi, basi unafikiri hiyo sanaa wanaoifanya ni nje hapa, si ni hapa hapa? Wao kuna vitu utakavyoviona huko mbele ambavyo je utauliza swali hivi ndio umejitoa kwenye sanaa, ama majibu yeye mwenyewe watu watayaona, na kile ambacho alikuwa anakiongelea pale watauliza swali na watakosa majibu, kwa sababu ni utoto ndio liwaendesha. Macho ya watu yale yanawaleviaga. Yes. Yeah. Okay. Poa, mimi nashukuru sana kwa muda wako bwana. Asante, na mimi pia nimeshukuru sana. Sana alafu Lob Vibe na wapenda sana. Shukrani sana. Tunakupenda pia. Asante sana. Poa, labda kwa upande wa Yeye Madini kuna jambo lolote ambalo sikufanikiwa kukuuliza, ukawa natamani mimi nataka niongelee kitu fulani bwana. Kuna jambo lolote unatamani kuliongea ambalo sikukuuliza? Kitu ambacho mimi naweza nikasema hukuniuliza na uoga kipo kwenye akili zangu, natamani watu wengine wakisikie, ni kwamba nataka kuambia wale ambao wanatusupportigi, wale masponsors, mashabiki, wale ambao wana mchango mkubwa kwetu, watusupporti sana kwa kiasi kikubwa, maana hapa kuna talent zipo nyingi alafu zinakosa wa kuziinua, ni nyingi sana. So tunawaombeni sana washirikiane na sisi. Mfano tumesema toka sana yetu ianze,
tumeimba nyimbo nyingi mahizi songi ambazo zimesumbua zimetoboa mpaka wengine wanasema kwamba wanakataa kwamba sio mtoto hapa ndo kaimba. So vitu kama vile wanatakiwa wajisikie so proud kwa sababu mpaka mtoto wa hapa anaimba yupo loko lakini anafanya kitu ambacho watu wazima na watu wakubwa ambao wako nje ya pale wanaenjoy. Watu wanaenjoy kwa hiyo watu support. Mfano nikisema kwa upande wa festival tumeanza kama hivyo alivyokuwa anasema tuseme ndugu wangu Nyago anasema sijui anataka show. Hiyo show huwezi kuifanya show ya kawaida. Tuseme mfano tukitaka tutengeneze mazingira kwamba tumefanya hiti kama zote hapa. Sasa zile hiti kwa kutaka tuzihenzi ama tutengeneze historia ya hapa ambako tumeishi sisi. Kwamba huyu aliwahi kuwa msanii sehemu fulani na aliwahi kufanya vitu fulani. Lazima watu tengeneze mazingira, masponsors tunawataka watu ambao watatusupport kufanya festival. Tunaomba sana tufanye festival. Ila hatuna manager ambaye anaweza kutusupport kufanya festival hapa Checheni. Ila nawaombeni sana watu ambao wako mbele wanaotusupportigi sisi. Wajitahidi hata mmoja kama ni wawili watatu wajitokeze kwenye ule umoja wa sanaa. Tuna kamati sasa hivi na kuna namba ambazo za mawasiliano ukitaka uzungumze na sisi wote kwa ujumla. Kuna mawasiliano yapo. Tunataka show tu, yani tunaomba ile festival iweze kufanyika kama hiyo kwa mwaka huu mwaka kesho, lakini tunaitamani sana hiyo festival iache inaweka historia ya muziki wetu wa hapa au sanaa yetu kuanzia kwenye upande wa filamu na vinginevyo pia. Tunataka ile historia kwamba siku fulani ya historia tuiache tunaitengeneza kwenye sanaa yetu ya Nyarugusu. Yes, tunaomba sana. Okay. Yeah. Nashukuru sana. Asante sana pia na mimi nashukuru pia kwa pamoja. Nakushukuru sana. Asante sana kwa ambao uko nasi mwanzo mwisho na yetu mwanamboka _255 na hii hapa ni Lobo Vap TV. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Yeye Madin behind the camera amesimama chopole 1-to-1. Huyo ni sniper Lobo Vap TV ambaye anaendelea kutuheshimisha kinoma noma kuhakikisha anakuletea kila kinachojiri nyumbani kwetu. Lakini pia nakuomba endelea kukaa nasi, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote ndani ndani, kuzipata zote kiganjani. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Lobo Vap TV.